school of Ashang, a vassal of Asian Yamin or Livy, at your in your home. The Mokara Karaka soon as I. Tukipanga. Jumatano tumeongea na yeye akinipangia kuhusu kijana ambaye niko naye. Bwana Yesu asifiwe. Siku mbili nasikia mzali alienda lakini alinipanga na mtoto ambaye niko naye. Kwa hivyo wale mko hapa ninaomba tu muniombe. Na watoto wa baraza wenyewe wanapendana. Hata mimi na mama Rose hakuna siku tumegombana. Mzali alikuwa akikuja anatuita watatu tunaongea mambo yetu na inaisha. Hatujawahi kuombana. Na wewe wa nje, mtu wa nje, usije ukuja hapa ukosanisha watoto wa baraza. Mimi nikikosa sukari, watoto wa Rose wananipea. Wangu wako naye kidogo wanapea Rose. Hatujakuombana. Licha tu kwamba tuko na kazi mingi. Yeye ana shughuli, mimi ni na shughuli ya kutafuta kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hivyo, najua mimi mhubiri niko na mama mengi. Na sitaki niongee mengi. Kwa jili hata wanduku zangu wajeniona, wanataka wanione. Sasa nikiendelea nitakuwa nitampoteza. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa jili mmekuja kutushika katika boma hii. Muendelee kutuombea na watoto wetu. Tusimame imara kama wamama. Lakini mzee mwenyewe alitupanga. Huwa nikiambia mama wangu kikanisani, yeye mnanitanganyanga tu kwa jili mnapaka ng'ombe. Mimi hakuna siku tumeyasimama na Rose. Amekuwa ni akiishi pale, mimi naishi hapa. Jikoni na hivi. Hatuja kuombana. Sijui kwa jiko tuko kabila zingine. Lakini walikiona mchezo wengine naona hii ni mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ombe, tusimame. Kwa ajili ya kiatu ambacho tumevaa ni kiatu mkeni. Sisi naona nabo mlekoa. Na upile huwa nikiona pale kwa kifanywa, huwa nikiona kama ni uchungu. Bwana asifiwe. Mimi nimekuwa kiongozi wa baba na wa mama. Sijaambiwa neno. Na hivi leo naomba Mungu alipe hekima. Nisipite kwa mtu anasema mama Mary amepita hapo. Kwa jini mekweli kitembea na baba wenyewe. Sikuambiwa neno.
Lakini huwa vile naona wakiambia wale wachane. Huwa nikiona ni uchungu. Na nikiona kiatu ni mafaa leo. Sijui ndatembea wapi. Ama mimi naenda pako matope. Bwana sivio. Sema ya Magarita. Musa vile. Mara nime. Mkaparaza anyi miambu. Nuko walunu. Tumekuwa tukio kwa nyumba huu tunaongea tu mambo yetu na inaisha. Tunatembea humu humu akiniita wewe ni mea. Kwa jina julikana yeye ni hajulika. Bwana asifiwe. Amen. Hapa ni mea. Mm. Bwana ndara kareka kwe. Musa bila ni ndio bwana basi. Na ulinendania. Na naongea nikirepeat. Ulinendania. Kuja huko sasa jamaa na baba rasi. Fikiria ndio kule wako mani. Kuna msichana wangu alipotea, alipoteza mume wake. Watoto wote walishughulika. Kama ni wengine watashughulika. Bwana. Kwa hivyo usipange na ulete hapa mambo ya kukosanisha watoto barasa. Fikiria ndio uongee. Sina wabereka na mengi. Nina wa ndugu zangu hujaniona, niongee machache wanione wale walitoka Kakamega. Ni hayo tu, mbarikiwe nikiwa Mary Barasa. Amen. Asante mama, asante kwa na hiyo nguvu. Asante ni sehemu ya mwisho. Pigia mama makofi. Ameongea smart sana. Sandi, nataka nikaribishe mama Rose. Keep smart mama. Wana na binti za mfalme, hamjambo. Hamjambo tena. Hebu muinue mikono kwa ajili ya salamu ya mzee wangu. Nasema ya kwamba alinipatia good working atmosphere. Yeye analeta na mimi natekeleza. Analeta na mimi natekeleza. Ndio hizi bomba zinakaa hivi. Kwa hivyo nasema ya kwamba watoto wangu walienda shule. Hawakuwa hivi hivi. Walimu wananisaidia wakafaulu. Tunashukuru Mungu. Wakiwa darasani pasa na ubiri mbele na wanasikiliza. Kwa hivyo nasema ya kwamba Mungu alikuwa pamoja nasi. Na mzee wangu alinipatia nafasi nikaweka saba skulu huko. Na wakati tuko huko alisema ya kwamba wewe kati yake nikupatie nafasi ujenge kanisa. Nasema mimi majirani na marafiki na wakristo wengine wako nje. Saa hii tuko kule na tuko wengi. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Kwa hivyo nasema ya kwamba mzee amepumzika. Nasema ya kwamba amepumzika, lakini Mungu anajua jinsi maisha ile alikuwa anaishi. Wacha niwaambie kwamba alipokuwa na Nairobi akiyama kwa hii estate na kwenda kule anatafuta kanisa la SDA. Ili mimi nikienda, tunaenda wote wawili. Tunashiriki wote wawili. Akija hapa nyumbani, anasema mimi nikienda tu watu watasema mimi nimepata wewe. Sina mayo. Lakini yeye anajua kitu alikuwa anafanya. Si kwamba ni hajui. Kwa hivyo amekufa kama ni mtu wa SDA. Yeah? Kwa hivyo nasema ya kwamba jina la Bwana lishukuriwe. Kwa hivyo kwa haya machache, Bwana wa Sabato awabariki. Amen. Makofi kwa mama. Kwa kuwa mfupi wa kunena. Administrative department hichi nikawe because of time consideration. Arumu kazozima na ino. Alumi lakale ayu andaya marehemu. Natu anundo yu otamalisa kila kitu. Wana senior. The family, ADVC, Omai, Abu, and Ramarem, and Mumsaro, the Shiva Mambu, and Abu Bush, the Domkasa, among Guru, Bad Vision, and the Bush, you are the Shibakali Shibak. Abu Yabuyano, we are at a location. Here again, Abu Bush, no city moving. Abu Rana no put on the Madam Chief. All it is, you know, all who are Ganga Chief, Wamaraga location. No Otaraji and Balaja for Chief with Karbun. It's all Moyo, the senior Mukasa. Marane, me and Anuka Yapa Yahobe Ramugo Munumuini, Akini Alumi Ari Paka Eche, Ethali, Bare Halzan Maha. Yana Nedunga Nui Muku, Isia Yana.
Unene the chief who retired, Willy, amoko kula bali aliyabu bana. Uwe lava ngano, aliba vewe, ugama kuganga, waka kama sika nika kubili kula ngana. Ifwe, uloku nilo msahuru yoyo, manye nandi ya amoko kubu msahuru ni jimarifa kama kaisana. Baka aliba mmanyi, mtoto uwe mlala amoko lo bana. Wawu lava li alibu, kama mtu uwe mbarifa sana. Abu bana uwe la mungo mnumu kasa alimu, baka saba mulo ndiyo baka aliba li anano. Mara wa nyalabasa wasa kama hulumu gaki. Kubera vizi. Inamu ni mwala hati niki la inja. Kwa vijanga. Vijanga wangwe. Kwa vijanga vizi mega. Na hano mwala nana nusa kanya lhanda kubera kwa hapo unemu kutu wa mruku mwema huko unema. Kapa anako pa jabubi. Hano mwema ingaru vizi hapa mata muyo yoyo cha hano mwema nyapu ya mata mchivu. Na wei itala kukarusa kwa mwema. Wangwe yungla kusa lari ume. Asandi mwami sinya hili wame mene chibeli kanisa mwa mkosu utikile mwama zikafu wa machimbeka esene kupandi pole pole rukali mwama huulila anode bataja omzo ruko niloyuyu esena manju mawewe wapa anaba makuro mahozo kalikomba esene rofo lakini esene wakini nilanga muko rofo mwamu mwana ye mwenye aziani. Ese na bari ifari muri angono oyokera soni na mukorofa ta. Kubalo mungali yani zikali bali wakana ko kuchoka sasa banga babu kulanga chifili munga saine bokizi. Se manya andi muloma muri sina tawe. Lakini kumuyaka embelekeo ko kufukirile kafu anele. Se hali uma misinya nenda ba mazika muri anana. Babe mele sibeki horocho sikisa raunda mayanja e market ye. Chihoro chisa raunda mayante maki. Ne musima. Ewewe kabari wimele le horo yeba kimwehi. Mano umu anaka mamu horonga yeba chemwehi. Arihako mamu imele ziwa kimwehi. Ne wena oriche mamu yeba chemwehi nene mwewe basa bange zoro maino. Ne oriho upachi mburu haka ana uka mpo horewa. Kapu saje mbeke uwe. Ne rondi basa zifuwe kwa hati pila kwa mwelekeo. Umu anawo kwa mwambakile njunge yeye zimu. Oluwama ni owama, umana kate jure nju kakudishi kama bati, nejimburo, kaji kupangewe na kurandi, nema yani. Mana wezo luwanda ya runa alwezuwe pukuru kabela anu kachiwe, karuli indi ya ya hamenyirema yani. Mana wezo mza hazikangani. Ah, pana iyo. Kame waji, zikuwa ili sari ingaraka ya mkumbuzi ya humelezi naso metu pili ya lukalita. Lakini papose kapa mwarimu kweli kabisa. Kali Yesu unga katendanga musi jimika ni jimi akaru paine. Mala baake laone vwe misi yesa paru yine babola baliko. Baba andu vele kumakunda lipuli mwotu kere kumakunda niye kasa agwa. Bache bakone bariena. Bache babali. Ata Yesu Kristo sikera niye kasa agwa. Se bache huwa bagata. Bache huwa mita na huwa kere kira. Oyuno hochao. Oyuno senkeo. Oyuno wandai. Nibaba anabasa aliwa hungi na hungu mchirandi. Siheba manya anata. Kama anabe rana huu. Nijibasa asoka mchirandi. Kumu upazi kama zikamo. Kama anabifu wakati uwe mchingo. Nalo meabundu nandu wanjise kumukanda wali. Mayanja market operations jana nyumbani. Ogumu anawa andaze mwana wa kanto na hoba yari. Nendu ulumi na angezi. Kono na habanga anomane mayo kanto. Sina mao kumbe wata mayi. Kwa hini. Esese mumumbu lirije, kama zinakaze bananga balikanzo la shiruari wangwa kuredi ya suwe. Si mahoche manisa angura katangazi kama zikakano huu vila kuredi ya suwe. Maraweza angura atiri hawe nao. Wele amumi mteki hawa. Mwa ulo mundu yo. Reka. Oh. Asanti, e family, baki mweibo si. Nende, sirikari yefia national lo. Kasmendi nende kandi kasmendi nende ba politiko wing asali zefwe asante. Ese ne mira nano kubatangazira kwa msafara.